asante kwa sababu ya kuwa na basi na kwa sababu ya wakati tutaweza kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Danieli 9. Nitasoma mstari wa 20 mpaka hapo 23 na niruke kidogo nisome hapo 26 nimalizie. Kitabu cha Danieli 9 20 mpaka 23 na nitaruka nimalizie hapo 26 mpaka hapo mwisho na nitasoma. Basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli na kuomba ndua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu, naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabriel niliyemuona katika njozi hapo kwanza akirusha upesi alinigusa panapo wakati wa dhambi ya jioni, akaniangiza akaongea nami akasema, ee Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe umependwa sana. Basi tafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. 26, na baada ya yale majuma 62, Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakaye kuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na ngarika, na hata mwisho ule vitakuwapo ukiwa umekwisha kukusudiwa. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imwangwe juu yake mwenye kuharibu. Haleluya. Amen. Ni asante kwa sababu ya Bwana basi na kwa sababu ya neno lake. Hiyo ndio neno ambao Bwana amenipatia siku ya leo. Haleluya. Na hii neno inajaribu kutuzungumzia. Haleluya. Kile Danieli alikuwa. Maandiko yametuambia Danieli alikuwa katika hali ya kuomba na kuungama dhambi yake na kufanya dua kwa Bwana. Haleluya. Na maandiko inatuambia kwamba wakati alikuwa anafanya hivyo, wakati alikuwa anatoa dhambi ya jioni, akaweza kutokewa na Gabrieli na akaweza kukuja ili apate kumpatia akili na ufahamu. Haleluya. Na kwa hivyo tumesikia maandiko ikituambia kwamba Danieli alikuwa ni mtu alikuwa anapendwa sana na Mungu. Haleluya. Ni kwa sababu tunasikia Gabrieli wakati anafika kwake anamwambia, wewe ni mtu upendwaye sana. Haleluya. Amen. Na kwa hivyo Danieli alipendwa na Mungu kwa nini? Danieli alikuwa anapendwa na Mungu kwa sababu ya kuweza kusimamia majukumu yake. Haleluya. Na hii neno naweza ipatia kichwa cha nguvu za dhambi. Haleluya. Ni kwa sababu Danieli alikutwa na Mungu wakati alikuwa anajitolea dhambi zake. Haleluya. Maandiko yametuambia alikuwa katika hali ya kuomba, kufanya dua na kuweza kuungama dhambi zake na dhambi za Israeli. Haleluya. Na kwa hivyo maandiko ikatuambia malaika wa Mungu alimkujia wakati wa dhambi ya jioni. Haleluya. Hivyo maandiko inatuonyesha vile Mungu anatembelea watu katika dhambi zao. Haleluya. Katika hali ya kumtolea Mungu dhambi, Mungu huwa anatembelea watu wake. Haleluya. Danieli alitembelewa na malaika Mungu. Mungu akamtumania wakati wa dhambi yake ya jioni. Haleluya. Malaika wa Mungu hakukuja wakati mwingine. Wakati hivyo kuna nguvu katika hali ya kumtolea Mungu dhambi. Haleluya. Na wakati mwingine ama wakati mwingi tunakosa kupata Mungu, hata tunakosa kusaidika na Mungu kwa sababu ya kuweza kuachilia majukumu yetu.
Haleluya. Danieli alipatikana Mungu ni kwa sababu majukumu yake hakuenda kunachilia. Haleluya. Wakati Bwana amenipa hii ujumbe, nilikuwa nasikia Mungu akinihimiza kama kuna watu wengi siku ya leo wanapitia katika hali ya matizo na sita ni kwa sababu wameachilia dhambi zao. Haleluya. Watu wameachilia majukumu yao. Ile jukumu ambayo Bwana alikuwa amekupatia umeiachilia. Na kwa sababu ya kuachilia majukumu yako, basi ndio unaona unakutana na yale unakutana nao siku ya leo. Haleluya. Ni vizuri kutafakari kutoka wakati ulianza kuamini. Haleluya. Jinsi ulipenda Mungu pale mwanzo, ilikuwaje ukafika mahali ukaacha? Haleluya. Jinsi ulikuwa unajitolea pale mwanzo, ilifika namna gani ukaacha kujitolea namna hiyo? Haleluya. Jinsi ulikuwa unamwambia mwabudu Mungu pale mwanzo, ilifika namna gani ukaachilia hiyo ibada? Haleluya. Jinsi ulikuwa unaomba pale mwanzo, imefikaje ukaachilia hiyo ibada? Haleluya. Ni kwa sababu kwa kuachilia ibada kwako ndio inasababisha unapitia yale unapitia siku ya leo. Haleluya. Hivyo ndio Bwana aliniimbiza wakati alinipa hiyo neno. Eti watu wanapitia magumu saa hizi. Na wanapitia magumu ni kwa sababu wameachilia dhambi zao, ama wameacha kufanya vile walikuwa wanafanya pale mwanzo. Ni vizuri ujiulize, vile unahudumia Mungu siku ya leo ndivyo ulikuwa unamhudumia pale mwanzo? Haleluya. Vile unapatikana katika nyumba ya Mungu siku ya leo ndivyo ulikuwa unapatikana pale mwanzo? Haleluya. Ni kwa sababu jinsi umeenda ukafifia ndio imesababisha ukakutana na yale unakutana nao siku ya leo. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Hii si neno ambao nilikuwa nimepanga kuja kuhubiri siku ya leo. Haleluya. Na ile unajua maandiko inasema katika kitabu cha Mithali 16 mstari wa kwanza, makusudio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi inatoka kwa Bwana. Haleluya. Nina ile neno nilikuwa nimekusudia kuja kuhubiri, na wakati nilikuja asubuhi kwa maombi, kumaliza maombi, haleluya, ile kitu nimesikia, haleluya, ni kwamba watu wameachilia majukumu yao na kwa hivyo wakapatikana na matatizo. Haleluya. Amen. Haleluya. Na kama haijakupata bado, ni vizuri urejee kazi ambayo ulikuwa unafanya pale mwanzo. Haleluya. Haleluya. Amen. Wakati nilisikia hivyo, kwenda kufungua Biblia, nikapatana na neno inaandamana na mambo haya. Haleluya. Na kwa hivyo nikasikia nikimizika, nikwambie urejelee ile huduma ambayo ulikuwa unafanyia Mungu pale mwanzo. Haleluya. Ni kwa sababu hiyo ndio ilikuwa inakuletea baraka. Haleluya. Dhambio ambayo ilikuwa unatolea Bwana pale mwanzo, ndizo dhambio zilikuwa zinasababisha unapokea baraka. Kwa ajili ya kuachilia dhambio zako, kwa ajili ya kurelax, hiyo ndio inafanya nawe unakutana na mambo unaokutana nayo. Haleluya. Bwana na heri na atusaidie tuweze kujua ni wapi tumekosea njia. Haleluya. Ni kwa sababu Danieli alitokewa na malaika wa Bwana, ni kwa sababu alikutwa katika majukumu yake. Haleluya. Danieli alikuwa ni muombaji, hakuachilia maombi. Maandiko inasema alikuwa anaomba mara tatu kwa siku, na hakuweza kuachilia kuomba. Haleluya. Na katika hiyo majukumu yake ya kuomba, katika hiyo majukumu yake ya kufanya dua mbele za Bwana, katika majukumu yake ya kuweza kutoa dhambi zake mbele za Bwana, hapo ndio alipatikana na Bwana. Haleluya. Kama kuna kitu kinafanya Bwana anapenda watu wake, ni wakati wanasimamia majukumu yao. Haleluya. Danieli alipendwa na Bwana,
Maandiko imetuambia yeye ni mtu aliyependwa sana. Na kupendwa sana kwa Danieli ni kwa sababu naye majukumu yake hakuweza kuyaachilia. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Danieli hakuwa anaomba ni kwa sababu kulikuwa ni kuzuri sana. Danieli hakuwa anaomba ni kwa sababu alikuwa amebarikiwa sana. Hallelujah. Amen. Danieli alikuwa katika nchi ya utumwa. Walikuwa wametegwa nyara na wakapelekwa katika nchi za Babeli. Hallelujah. Hivyo usiniambie ni shida zimekuwa mingi zikafanya usiombe. Usiniambie ni shida zimekuwa mingi ikafanya usiweze kupatikana katika nyumba ya Mungu. Hallelujah. Kuna watu walikuwa wanapatikana katika nyumba ya Mungu. Unakuta kila siku unapata nafasi ya kwenda kuabudu Bwana. Imefika wapi? Hiyo jambo limekupotelea wapi? Hallelujah. Kuna watu walikuwa wanajitolea matoleo zao. Wakati unasikia kuna kazi inahitajika katika nyumba ya Bwana. Wakati unasikia kuna kitu kinahitajika, ulikuwa unapatikana maeneo yale. Hallelujah. Imefika namna gani ukaachilia mambo yale? Hallelujah. Ni kwa sababu kwa ajili ya kuyaachilia, hiyo ndio imesababisha nao ukaingia mahali umeingia siku ya leo. Hallelujah. Heri Bwana na atusaidie uweze kujua ni majukumu gani ambayo Bwana anataka ukaanza kuyasimamia. Hallelujah. Usimame katika maeneo yako kwa uaminifu. Bwana anahitaji kuona ukimfanyia kazi. Bwana anahitaji kuona dhambi zako mbele zake. Hallelujah. Kile kikatakutetea kwenye madhambi haya si kwa sababu ya kuja unaombewa. Hallelujah. Kukuwekelea mikono sana sio ndio itasababisha uweze kubarikiwa na Bwana. Hallelujah. Ni vizuri kujiuliza katika maisha yako unafanyia Mungu nini? Hallelujah. Ni vizuri kujiuliza katika ibada kama ya siku ya leo niweze kufanikiwa vile imefanikiwa. Ni dhambi gani zako siko katika hiyo madhabahu? Hallelujah. Nataka nikwambie namna gani. Kama madhabahu haina dhambi zako, mpendo, hakuna madhabahu itakutetea. Hallelujah. Kama hakuna dhambi zako zinaonekana kwenye madhabahu, mahali unaposhiriki, hakuna dhambi zako, hakuna madhabahu itaweza kukutetea. Hallelujah. Ni kwa sababu nguvu za madhabahu ni dhambi za watu wa Mungu. Hallelujah. Dhambi zako si lazima zikuwe za kibeba peke yake. Na sisemi za fedha hazihitajiki. Ni kwa sababu kanisa ina miradi inahitaji fedha. Hallelujah. Lakini hata kujitolea kwako, umejitolea namna gani katika nyumba ya Bwana? Hallelujah. Amen. Unapatikana katika nyumba ya Mungu Sunday to Sunday. Hallelujah. Wakati mwingine unapatikana katika nyumba ya Mungu mara moja kwa mwezi. Wakati mwingine unapatikana mara moja baada ya wiki mbili tatu. Wakati mwingine unapatikana baada ya miezi. Hallelujah. Amen. Je, unatarajia namna gani Mungu akaanza kukutetea? Hallelujah. Amen. Bwana na akakusaidia mpendo. Bwana na akakujalia neema. Upendo ulikuwa nao wa Mungu pale mwanzo. Wacha na ukaurejeshe. Hallelujah. Amen. Kujitolea ulikokuwa unajitolea pale mwanzo. Wacha na ukarejeshe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ni vizuri kuomba Mungu akusaidie. Kama hujaingia katika tatizo, huu ni wakati wa urekebike mapema. Hallelujah. Ni kwa sababu kuna mambo itakupata ukimbia katika nyumba ya Mungu ukute sina msaada wako. Ni kwa sababu msaada wako ni yale mambo umetenda katika nyumba ya Mungu. Msaada wako ni zile dhambi zako ziko katika nyumba ya Bwana. Hallelujah. Na siwaambie hivyo niwaambie mtapatwa na shida wapendwa. Lakini hivyo ndio Bwana aliniagiza. Hallelujah. Na ni vizuri nikwambie vile Mungu anasema.
Akiuta, haleluya. Aidha itakupendeza ama itakataa kukupendeza, lakini hivyo ndio Bwana anataka na wewe. Akiuta, haleluya. Bwana amekuwa akinihimiza kwamba watu kwa kuacha Mungu wanamfanya anashindwa kuwasaidia. Akiuta, haleluya. Mungu anakosa njia ya kukufikia ni kwa sababu nawe hakuna mahali unapatikana. Akiuta, haleluya. Mahali ulikuwa unapatikana na Bwana, mnaanza kuconnect, anaanza kukuondolea matatizo, anaanza kuachilia baraka zako. Siku hizi ya kupati mahali pale. Akiuta, haleluya. Na kwa hiyo imesababisha watu wakaingia kwenye matatizo. Haleluya. Na hapo mstari wa 26 imetuambia haleluya. Baada ya yale majuma 62 Masihi atakataliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu na watu wa mkuu atakaye kuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwako ukiwa umekwisha kukusudiwa. Haleluya. Amen. Maandiko ikatwambia namna gani? Eti baada ya hiyo majuma Masihi atakataliwa mbali. Atakatiliwa mbali. Naye atakuwa na kitu na watu. Haleluya. Sakuu watu wa mkuu atakaye kuja watauhamia mji na patakatifu. Haleluya. Ni kwa nini Masihi atakuwa na kitu kwako? Hakiuta, haleluya. Eti baada ya hiyo majuma Masihi atakuwa hana kitu kwako. Kumbe kuna wakati unaanza kufika Masihi wa Bwana akakosa kitu kwako. Akiota, haleluya. Masihi wa Bwana ni mti wa mafuta wa Mungu. Haleluya. Kuna wakati unaanza kukuja kwa kanisa kama hii na ukakuta sina kitu kwako. Haleluya. Eti Masihi wa Bwana hatakuwa hatakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu. Haleluya. Na watu wa mkuu atakaye kuja watauangamiza mji na patakatifu. Akiuta, haleluya. Amen. Wakati dhambio za watu zinakosa katika nyumba ya Bwana, hivyo ndio huwa kunaendelea. Haleluya. Unaenda kwa mtumishi wa Mungu unakuta hana kitu kwako. Unatafuta Kristo unakuta hana kitu kwako. Na atakosa kitu kwako nini? Atakosa kitu kwako ni kwa sababu hakuna dhambio zako zinanena mbele zako. Hakuta, haleluya. Maandiko imetuambia Masihi wa Bwana akikosa kitu kwako, mkuu yule na watu wale watakuja, mkuu yule mwingine ni ibilisi. Haleluya. Na maandiko inatuambia wakati atakuja hata uangamiza mji na patakatifu, na kutakuwa pamoja na angaika, na vita vitakuwepo. Hakiuta, haleluya. Hivyo vita zilizo katika maisha yako zinatoka wapi? Haleluya. Kama unasimamia Mungu, kwa nini Masihi wa Bwana asiwe na kitu kwako? Kama unasimamia Mungu, kwa nini Kristo akose baraka yako? Hakiuta, redima, haleluya. Ni kwa sababu maandiko yanasema kati wakati Masihi wa Mungu atakosa kitu kwako, kutakuwa na uangamizi wa mji ule, na kutakuweko na vita. Haleluya. Hivyo kuna vita zimetokea kwenye maisha yako ni kwa sababu Masihi wa Bwana hana kitu kwako. Kuna vita zinatokea kwenye maisha ya watu ni kwa sababu Masihi wa Bwana hana kitu kwao. Kuna watu siku ya leo matatizo iliyo katika maisha yao, si kwamba Mungu hataki kuwasaidia, lakini wale watumishi wametumwa kwao hawana kitu kwao, na wanakosa kitu kwao ni kwa sababu watu hawa hakuna dhambi zao katika madhabahu ya Bwana. Hakiuta, redima, haleluya. Bwana na akakusaidie kuelewa na neno hilo. Haleluya. Maandiko hapo chini imesema namna gani? Naye atafanya ngano dhabiti na watu wengi kwa muda wa majuma 1.5
la chuma hiyo itakuwa ataikomesha sadaka na dhabihu na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu. Haleluya. Hata huyo mkuu atakao kuja, wakati anakuja, anakuja anafanya agano dhabiti na watu wake. Haleluya. Na akifanya agano dhabiti na watu wake, maandiko yanatuambia atafuatilia aondoe dhabihu. Haleluya. Ataondoa sadaka na dhabihu na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu. Haleluya. Hivyo wakati dhabihu zako zinaondolewa katika nyumba ya Bwana na sadaka zako zinakosa kupatikana katika nyumba ya Bwana, maandiko inatuambia kila kinafuatilia ni chukizo la uharibifu linasimama. Hakiutaridai. Haleluya. Heri Bwana na akatusaidie. Siku ya leo kuna watu wengi maisha yao imeharibika, maisha yao imekosa mwelekeo. Hakuta haleluya. Na mambo haya yametendeka ni kwa sababu dhabihu zao zimeondolewa. Hakuta haleluya. Na zimeondolewa kwa nini? Watu wamekataa kutumikia Mungu, wakavana agano na mfalme mwingine. Hakuta haleluya. Na maandiko yametuambia hati huyo mfalme akikuja anafanya agano dhabiti na watu wake. Hakika haleluya. Amen. Hili Mungu akusaidie ni wewe utampatia platform ya kukanyanga ili aweze kukupatia baraka. Haleluya. Amen. Na ukikosa kupatia Mungu platform ya kuweza kuachilia baraka yako, maandiko inatuambia kuna mfalme mwingine ataamuka na utafanya agano na yeye. Hakiutarima. Haleluya. Watu wamefanya agano na huyu mfalme mwingine, na wakati unafanya agano naye unakuta unaanza kuondoa masihi wa Bwana mbali. Hakiuta. Haleluya. Unakuta baraka za Kristo unasiweka mbali. Haleluya. Unajua wakati unakosekana katika ile maeneo ulipatikana na Bwana, katika ile maeneo ulikuwa unakutana na Bwana ili akubariki, utapatikana mahali pengine. Haleluya. Kuna watu wamekosekana katika mahali Bwana alikuwa anawapata, wakaanza kupatikana katika masengene. Haleluya. Wakaanza kuingiwa na maroho ya kiburi. Wengine wakaingiwa na wivu. Wengine wakaingiwa na masengeni. Haleluya. Maroho hayo kati inakuingia, unakuta ni agano unafanya na mfalme mwenye kumiliki hiyo maroho. Haleluya. Na wakati utafanya agano naye, maandiko inatuambia utakuta utaondoa dhabihu zako. Hakuta. Haleluya. Ni kwa sababu maandiko yametuambia wakati masihi wa Bwana atakosa kitu kwako, huyu mfalme mwingine ukifanya agano naye atakuja aondoe dhabihu zako na sadaka zako wao unajitolea kila siku. Haleluya. Na kwa kukosa sadaka zako, maandiko ikatuambia kila kitafuata ni chukizo la uharibifu litasimama. Haleluya. Heri Bwana na akusaidie. Bwana anakuhitaji katika maeneo aliyokuwa mnapatana. Haleluya. Wewe unajua mahali ulikuwa unapatana na Bwana. Hofu ya Bwana uliyokuwa naye pale mwanzo imeenda wapi? Haleluya. Ni kwa sababu hiyo kuikosa ndio inasababisha upitie unayoyapitia. Haleluya. Amen. Huduma uliyokuwa unamtolea Bwana pale mwanzo, hakika haleluya, simeenda wapi? Ni kwa sababu sasa ndio sababu Bwana amupatani. Hakika lima. Haleluya. Ni kwa sababu mahali mlikuwa mnapatana ni kwa dhabihu zako, kazi ambayo ulikuwa unamtolea Bwana, maombi uliyokuwa unaomba, kufunga uliokuwa unafunga. Hakika ridima. Haleluya. Mahali ambayo ulikuwa unapatana na Bwana na ukaachilia hiyo huduma, Bwana anasema rejea siku ya leo. Haleluya. Amen. Ni kwa sababu kurejea kwako
na Bwana tena. Kuendelea kungairi kwako ndio kutafanya Bwana akae mbali na wewe. Haleluya. Kama unataka madhabahu ya Bwana ikutetee, tetea madhabahu ya Bwana. Haleluya. Kutoka pale asubuhi tulimba Bwana wimbo tukasema, tumtetee Bwana sisi tulio askari. Haleluya. Bwana anahitaji umtetee katika maeneo ambayo ulikuwa unamtetea. Haleluya. Mali ambayo ulikuwa unasimamia, injili ya Bwana inakuwa na ladha. Ukakosa kusimamia injili ya Bwana ikakosa ladha. Ndio sababu nao maisha yako ikakosa ladha. Haleluya. Heri Bwana na akakusaidie. Heri Bwana na akakuwezeshe. Ukaanze kurudia injili ya Bwana. Ukaanze kurudia huduma ya Bwana. Kama umeitwa kuhubiri, wacha ukasimamia hiyo maeneo vizuri. Kama umeitwa kumtolea Bwana, wacha ukasimamia hiyo maeneo vizuri. Haleluya. Kama umeitwa kupatikana katika hiyo kitu unakalia, wacha ukapatikane. Hakutarima. Haleluya. Ni kwa sababu kuna wengine wanakosa baraka. Ni kwa sababu Mungu alikuita ukawa mwaminifu pale mwanzo. Haridia. Haleluya. Kuna watu walipatikana. Ibada zote za wiki walikuwa wanapatikana. Haleluya. Si kwamba wakati ule ndio wako na majukumu. Na si kwamba Bwana hakuwabariki wakati ule. Haridia. Haleluya. Lakini sasa wamekosekana. Baraka zinaenda zikikupotea. Haleluya. Bwana na akakujalia neema. Bwana na akakujalia neema. Haleluya. Ni kwa sababu kabla hajaharibika, kabla kujaanda sana, wacha ukapatikana. Haridi. Haleluya. Neno la kwanza niliambia ni kuona. Na nitakuona. Haleluya. Wacha upatikane na Bwana. Ili Bwana naye apatikane kwako. Haleluya. Ukae mbali na Bwana, Bwana akae mbali na wewe. Haridia. Haleluya. Bwana na akatusaidie. Bwana anakuhitaji. Haleluya. Bwana anakubariki, naye anataka nawe upatikane. Haleluya. Hebu angalia wakati ulipatikana vizuri pale mwanzo. Na wakati umefika ukafifia, uone ni wapi kulikuwa na baraka. Haleluya. Najua watu wa mara nyingine ni kudagana na huyu mfalme wa pili. Haleluya. Anakuonesha kukosa kwenda kanisani ndio utafanya kazi upate pesa. Haleluya. Na unafanya na unakosa hiyo pesa. Haleluya. Unafanya majukumu inakuwa mengi. Unafanya shida ndio zinaongezeka. Haleluya. Ni kwa sababu gani? Umeachilia kazi ya Bwana, Bwana ameachilia kazi yako. Umeachilia Bwana huduma ya Bwana, Bwana akaachilia maisha yako. Haleluya. Wengi maasara za kila aina. Unakuta ukitoka hasara hii unaingia hasara hii. Haleluya. Kitu zinakupotea ovyo ovyo. Kitu zinaharibika ovyo ovyo. Ni kwa sababu nawe mahali ulikuwa unapatikana upatikana. Haleluya. Amen. Bwana na akubariki. Na akujalie neema. Na ukamrejee Bwana. Kabla hakujakuwa kubaya, kumbali kurejea Bwana. Kumbali kufanyia Mungu kazi ambayo ulikuwa unamfanyia. Haleluya. Ni kwa sababu yeye atakuzalia baraka. Amen. Haleluya. Hata wewe kuachilia ya Bwana, naye anaachilia yako. Na hivyo ndio maandiko yametuambia. Hata wakati dhambio na sadaka za kuteketezwa ziliondolewa katika madhabahu, naye masihi wa Bwana alikosa kitu cha kupea watu wa Mungu. Haleluya. Hakika haleluya. Bwana pale mwanzo ulikuwa unaingia katika hii nyumba. Wakati tunaomba Mungu anatenda mara moja. Haleluya. Kwa nini sasa itendeki? Hakika haleluya. Ni kwa sababu uliachilia kazi ya Mungu, Mungu akaachilia yako. Hata ukienda kwa masihi wa Bwana, hana chochote anaweza kukupatia. Hakika lima. Haleluya. Bwana na akatusaidie. Bwana na akatufungue macho. Ukajua ni wapi ulikosea. Ukajua ni wapi uliachia njia na ukarejee Bwana. Haridia. Haleluya. Ni kwa sababu naye atakurejea. Haleluya. Zakaria 1:3 inasema nirudieni nami nitawarudia. Hakika haleluya. Hivi ukirudia Bwana, ukirudia majukumu yako, naye Bwana atakurudia na ataweza kukutenda mema tena. Haleluya. Si kwamba Mungu amesema kukubariki,
si kwamba Mungu ameshindwa kutenda mema, lakini njia ya kukufikia mahali ulikuwa unamwekea platform la kwenda kukufikia ni wewe umeondoa. Haleluya. Na kwa sababu ya kuondoa ndio sababu naye Bwana ataondoka. Haleluya. Bwana na atusaidie na atuwezeshe Bwana tukaanza kusimamia majukumu yetu. Haleluya. Bwana awabariki na kuwatenda mema. Amen.